hayaruhusiwa, ni mambo ya wanasiasa wanajaribu kutetea kwamba uvuvi wa usiku uendelee, lakini mpaka sasa uvuvi rasmi wa usiku haujakubaliwa. Turuhusiwa kwenda baharini usiku, kisha ujua tusiruhusiwe tena uje kwenda baharini usiku mpaka sasa hivi, lakini tuko na tamaa na mpango tutaruhusiwa, sababu watu wetu wa salama ni watu wanaelewana na ni watu wazuri wa kujua masuala yetu.